Soon we are going to introduce a law and inalazimisha kila mtu a declare wealth. Kila mtu a declare wealth. Na baada declaration of that wealth, wale ambao hawatakuwa wametangaza hiyo wealth yenye wako nayo, yenye walipora wakapeleka ngambo, we will do another law that will authorize auditor general na watu yote ya kufanya uchunguzi waende walete hiyo pesa mahali walipeleka. Kwa sababu waje niwaambie, hiyo pesa ikiletwa ni budget ya mwaka mbili ya Kenya, over 5 trillion budget ya mwaka mbili. Hiyo pesa ikiletwa, rais atatangaza hapa leo kwamba hakuna taxes, hamutalipa taxes hata anything, kwa sababu hiyo pesa itatoshea kufanya budget ya mwaka mbili. Alafu hawa watu ambao walipora sisi ndio wanaongelesha sisi na makisirani mingi. Hata sisi ni wavumilivu tu. Yaani bado tunajua waliiba pesa na bado ndio wanatuongelesha na kisirani mingi na bado tunavumilia tu. I think it is time we have a discussion on any money that is cashed away in foreign banks and bring that money back so that it can help these people.